Ikikutangazia kutoka Kurasini jijini Dar es Salaam. Hii ni Habari Maalum TV. Karibu katika habari ya kutwa nzima. Pana shaka uko buheri wa afya, ikiwa leo ni siku ya Jumatano ya Juni 4, 2025. Nikualike tena katika habari yetu ya kutwa nzima. Jina langu naitwa Chris Moshi. Miongoni mwa tulionayo kwa siku ya leo ni pamoja na bunge laidhinisha bajeti ya Wizara ya Fedha yenye makadirio ya shilingi trilioni 20 kwa mwaka wa fedha 2025-2026. Kwa zaidi ya 72% ya deni la taifa ni ile mikopo ya muda mrefu ambayo riba yake ni ya chini, na asilimia takriban 23 mpaka 24 ndio ile ambayo inaangukia kwenye mikopo ya kibiashara. Mwenge wa Uhuru Kinondoni kuzindua miradi 8 yenye thamani ya shilingi bilioni 3.61. Katika siku hii ya leo, mwenge huu wa uhuru utakimbizwa umbali wa kilomita 76, utakagua, utazindua, utaweka mawe ya msingi na kutembelea jumla ya miradi 8. Na wadhibiti ubora wa shule wanolewa kidijiti, serikali yatumia bilioni 1.2. Na hii ni sehemu ya mafunzo endelevu kazini. Pamoja na kwamba tunawapa mafunzo kutekeleza mfumo, lakini kila mtu atatoka hapa amepata ujuzi mpya, amepata namna ya kutekeleza kazi yake kwa ufanisi, lakini pia amejenga mahiri nyingine tofauti. Na mtazamaji, ni kukumbusha tu unatupata vyema kabisa kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV pamoja na Star Times. Kwenye Azam TV unatupata vyema kabisa katika kategori ya Other Channel namba 12, lakini pale Star Times tunapatikana katika nambari 126, bila kusahau kutembelea kurasa wetu wa Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa taarifa zote ambazo tunaziweka kule. Unaweza kuzitazama, tunatumia jina moja tu la Habari Maalum TV. Karibu. Huko Dodoma, bunge limeidhinisha bajeti ya Wizara ya Fedha yenye makadirio ya zaidi ya shilingi trilioni 20 kwa mwaka wa fedha 2025-2026 mapema leo Juni 4 mwaka huu. Kupitia Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba amewasilisha bajeti ya Wizara ya Fedha bungeni na kusema kuwa takriban 72% ya deni la taifa la Tanzania ni mikopo ya muda mrefu ambayo riba yake ni ya chini. Kwenye deni la taifa la Tanzania, 67% ni mikopo ya multilaterals, Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, IMF, mikopo ambayo kipindi chake cha kurejesha ni miaka 30 mpaka 35 mpaka 40. Ndo maana nikiwa waziri hapa nimeshuhudia ulipwaji wa mikopo ya serikali ya awamu ya kwanza, serikali ya awamu ya pili. Ni mikopo ya muda mrefu, kwamba mradi ambao ulianzishwa na serikali ya awamu ya kwanza tungeamua kulipa kwa mapato ya mwezi, ndo ingetakiwa sasa hivi mradi mmoja uwe unamalizika leo. Kwa hiyo inamalizwa kwa mara moja, lakini inabaki deni nalipo kidogo kidogo kwa sababu mapato tuliyakusanya hivyo. 5% ni mikopo ya nchi kwa nchi ambayo na yenyewe ni kama ile ya multilaterals ambayo ni midogo. Kwa zaidi ya 72% ya deni la taifa ni ile mikopo ya muda mrefu ambayo riba yake ni ya chini, na asilimia takriban 23 mpaka 24 ndio ile ambayo inaangukia kwenye mikopo ya kibiashara, na yenyewe ni kwenye maeneo mahususi sana. Kwa hiyo niliona nilisemee na hili kwamba ni jambo ambalo ni la msingi sana la kusisitiza mapato. Na wakati Mheshimiwa Kasarali anaongea, nikasema kule jimboni kwako kama kura zinapungua kwa sababu wapiga kura wangu wako hapa na wamenihakikishia, nikatamani tu kama inawezekana kugawiwa tukugawie kidogo, ili urudi utoe hoja za msingi hizo za kibunge na za kizalendo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wameongea na waheshimiwa wabunge wengine kama nilivyosema. Na habari hiyo kutoka bungeni jijini Dodoma, tunakuja hapa Dar es Salaam ambapo Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo amesema kwa sasa uzalishaji wa mabati ya rangi hapa nchini umefikia tani 220,060 kwa mwaka, huku mahitaji ikiwa ni tani 130,000. Hivyo hakuna haja ya kuagiza mabati nje ya nchi na kutumia fedha nyingi za kigeni.
Dr. Jafo ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam katika ufunguzi wa kiwanda cha mabati ya rangi Alaf ambacho kimegharimu zaidi ya shilingi bilioni 67 chenye uwezo wa kuzalisha tani 75,000 sawa na nusu ya mahitaji yote hapa nchini. Nashukuru kwa uwekezaji huu ambao investment zaidi ya dola za Kimarekani milioni 25, takriban sawa na bilioni 67 isiyopungua. Hii imefanya uwekezaji mkubwa wa kiwanda hichi cha mabati. Demand yetu ya mabati, mahitaji yetu ya mabati ni tani 130,000 kwa mwaka. Leo hii uwekezaji huu umefanya mapinduzi makubwa, na hii kazi yote imefanywa chini ya serikali ya awamu ya 6 ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Hongereni sana. Ndugu zangu, halafu niwahakikishie serikali itaenda kuwalinda kwa umahiri mkubwa uwekezaji huu uzidi kuendelea. Niwaombe tena wa Tanzania, jambo la kwanza tupende vya kwetu, na hasa nikifahamu tuna miradi mingi inayoendelea. Moja ya hiyo ni kwamba serikali inakuja na mpango wa ujenzi wa viwanda takriban 948 vitavyoajiri watu wa milioni 6.5, kati ya hao milioni 140 ni direct employment. Serikali yetu chini ya uongozi mahiri Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake, mawaziri, wakuu wa mikoa kwa ujumla, imeboresha mazingira ya uwekezaji. Utaona sheria zimeboreshwa. Kuna sheria mwaka 2022 na hivi juzi imetoka ya mwaka 2025, na sheria zote hizi zimelenga kuondoa vile vikwazo au milolongo mirefu kwenye eneo la uwekezaji. Pekee tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu najua wawekezaji huwa wanaangalia sio tu sera, lakini wanaangalia nani yuko juu anasema nini, na Mheshimiwa Rais amekuwa kinara akisemea sana sekta ya uwekezaji. Amefanya mifano mwenyewe, hata structuring ya ofisi ya TIC kuipeleka ofisini kwake kule, sheria mpya ya mwaka huu iliyotoka 2025, zote zimelenga kuboresha uwekezaji. Hivi ni vivutio vikubwa sana ambavyo wawekezaji wanaviangalia ili waje kuwekeza Tanzania. It is a very special moment for us in the group and for Alaf today to have this color line, and I think it's beautiful. What you say? It's a beautiful line. Yeah? Why are we doing this? Well, I think we do this because what I said, we see a lot of opportunity. Actually, the Tanzania steel market is bigger than any other market in Eastern Africa. Yeah? So the potential is huge. It's a huge country, and as I'm saying, it's also a country buzzing today. Yeah? We will continue to invest in Tanzania if we, together with the government, can create a facilitating environment here. And I also want to thank the government for the partnership that we have here, because the government is still partners in Alaf operations, so we actually are running this business jointly together. Na tunaendelea kusalia hapa mkoani Dar es Salaam katika wilaya ya Kinondoni, ambapo mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saadi Mtambule amesema Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Kinondoni utakimbizwa kilomita 76 na kuzindua miradi 8 yenye thamani ya shilingi bilioni 4.61 katika wilaya ya Kinondoni. Mtambule amesema hayo mbele ya kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2025 Bwana Ismail Ali Usu baada ya kupokea Mwenge wa Uhuru na wakimbiza mwenge kitaifa wilaya ya Ilala, ambapo kauli mbiu ya mbio za Mwenge wa Uhuru ya mwaka huu 2025 ni jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Mimi Edward Jonas Mpogolo, mkuu wa wilaya ya Ilala, na kukabidhi mwenge huu wa uhuru ndugu yangu Mheshimiwa Saadi Mtambule, mkuu wa wilaya ya Kinondoni, ukiwa unawaka unameremeta, na kukabidhi wakimbiza mwenge huu wa uhuru 2025 wakiongozwa na ndugu yetu, kaka yetu Ismail Ali Usi na itifaki yote nzima ya Mwenge wa Uhuru. Mimi Saadi Ahmadi Mtambule, mkuu wa wilaya ya Kinondoni,
ninakiri kuupokea mwenge huu wa uhuru kutoka kwa ndugu yangu Mheshimiwa Edward Mpogoro, mkuu wa wilaya ya Ilala. Naupokea mwenge huu wa uhuru ukiwa katika hali ya usalama, unawaka na unameremeta. Sambamba na mwenge huu wa uhuru, nakiri kuwapokea vijana mahiri na shupavu wakimbiza mwenge wa uhuru kitaifa 2025 wakiongozwa na ndugu yetu Ismail Ali Ussi, pamoja na hawa viongozi wakimbiza mwenge wa uhuru kitaifa. Nakiri pia kuwapokea waratibu kitaifa wakimbiza mwenge wa uhuru ngazi ya mkoa. Na katika siku hii ya leo, mwenge huu wa uhuru utakimbizwa umbali wa kilomita 76, utakagua, utazindua, utaweka mawe ya msingi na kutembelea jumla ya miradi 8. Miradi hii yote ina thamani ya shilingi bilioni 3 na milioni 61, ikiwa mapato ya ndani ya halmashauri manispaa yetu ya Kinondoni ni shilingi bilioni 2 milioni 736, fedha kutoka serikali kuu shilingi milioni 281, fedha za wahisani shilingi milioni 43. Mwenyezi Mungu nisaidie. Unaendelea kutazama Habari Maalum TV na mimi ni Chris Moshi. Habari hiyo inatupeleka moja kwa moja mpaka huko kaskazini mwa Tanzania, Arusha, ambapo serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imetumia zaidi ya shilingi bilioni 1.2 kujenga mfumo wa kidijiti kwa ajili ya udhibiti ubora wa shule pamoja na kutoa mafunzo kwao ili kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yao. Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Caroline Nombo amebainisha hayo mkoani Arusha wakati wa uzinduzi wa mafunzo ya matumizi ya mfumo huo kwa udhibiti ubora wa shule, viongozi wa elimu wa ngazi ya mikoa na halmashauri, maafisa wa TEHAMA pamoja na maafisa udhibiti ubora wa shule. Napenda kuhakikishia kuwa serikali itaendelea na mikakati ya kuimarisha elimu nchini katika ngazi zote za elimu. Vile vile itaendelea kuboresha mazingira ya utoaji wa mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu kwa wadau wote wa elimu ili kufikia malengo ya kuandaa wahitimu watakaoleta ushindani ndani na nje ya nchi yetu na kuleta maendeleo katika sayansi, teknolojia na ubunifu. Yaani haya mafunzo ambayo nyinyi mnajiona 127 mko hapa, yakifanyika kwenye mikoa yote jumla yake ni bilioni 1.2. Sasa mnaweza mkaona namna ambavyo serikali inaona kwamba mafunzo endelevu, mafunzo kazini ni muhimu. Na hii ni sehemu ya mafunzo endelevu kazini. Pamoja na kwamba tunawapa mafunzo kutekeleza mfumo, lakini kila mtu atatoka hapa amepata ujuzi mpya, amepata namna ya kutekeleza kazi yake kwa ufanisi, lakini pia amejenga mahiri nyingine tofauti. Kwa hiyo hii pia ni sehemu ya mafunzo kazini, na kwenye sera yetu ya elimu, mafunzo endelevu kazini ni pila kubwa sana ya utekelezaji wa masuala ya elimu nchini. Awamu ya kwanza ya mafunzo ilifadhiliwa na Shule Bora kupitia Cambridge Education katika mikoa 9, na awamu hii ya pili inafadhiliwa na mradi wa GPE TSP kwa mikoa 17 ambayo haikupata mafunzo wakati huo. Kukamilika kwa mafunzo haya ya awamu ya pili kutasaidia sana mfumo kuanza kutumika katika mikoa na halmashauri zote, na hivyo kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuimarisha utendaji kazi kupitia mifumo. Uundaji wa mfumo wa udhibiti ubora wa kidijitali wa kitaifa. Mfumo huu tulivyoutengeneza, tulizingatia mahitaji ya ubora wa elimu hapa nchini kwa kuangalia kihunzi kilichoboreshwa ambacho kinasimamia udhibiti ubora wa shule za msingi, sekondari na vyuo vya walimu. Tuliangalia namna gani ya kuweza kurahisisha zoezi la udhibiti ubora ili kuweza kupata taarifa muhimu za ubora wa kila shule hapa nchini. Tutabaini kama kuna changamoto ya ufundishaji, kama kuna changamoto ya mafunzo, kama kuna changamoto ya utekelezaji wa majukumu yetu. Mahali ambapo pote itatokea, tutaona kwa urahisi sasa kupitia mfumo huu wa kidijitali.
Na mtazamaji, ni kukumbusha unaweza kutufuatilia vyema kabisa katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii pale Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa anwani moja ya Habari Maalum TV. Huko utapata taarifa zote ambazo tunazitoa. Na sasa tunaelekea huko mkoani Singida ambapo Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Wakili Amon Mpanju ameitaka jamii kuachana na mila na desturi zinazowanyima fursa wanawake na watoto wa kike kushiriki katika shughuli za maendeleo. Akizungumza katika kampeni ya mageuzi ya kifikra na mitizamo ya kuwa kitovu cha maendeleo na uzinduzi wa kitini cha waendeshaji kuhusu majadiliano ya mila na desturi katika jamii ambayo imefanyika kwenye kata ya Igombwe wilayani Kungi mkoani Singida, Wakili Mpanju amesema ndoto za utoto kwa watoto wa kike pamoja na wanawake kunyimwa fursa za kushiriki kwenye shughuli za uchumi kunafifisha maendeleo ya nchi. Kuna vikwazo vinavyotatiza wananchi kuweza kufikia maendeleo. Na vikwazo hivyo vingi vimejikita kwenye mila na tamaduni ambazo ndani yake kuna mila na tamaduni zinazopelekea vitendo vya ukatili, na hivyo kuwazuia baadhi ya watu ndani ya jamii kuweza kuchangia maendeleo kwa misingi sawa na wengine. Ili kuwe na maendeleo sawia ndani ya jamii yoyote ile, lazima kila mwanajamii atoe mchango. Lazima mwanamke na mtoto wa kike, mwanaume kwa mtoto wa kiume wachangie maendeleo ya eneo husika. Panapokuwa na vikwazo vinavyoweza kumtatiza mwingine kutoa na kutumia vipawa na vipaji alivyopewa na Mwenyezi Mungu, tunakuwa tukikaribisha umaskini kwenye maeneo yetu. Ni kwa msingi huo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia wizara yetu akasema sasa twende kwa jamii kwa kuja na kampeni mahususi, kampeni inayolenga kuamsha hali ya wanajamii, inayosisitiza kubadilisha na kugeuza fikra na mitazamo ya wanajamii, ili nyie wenyewe mkawe kitovu cha maendeleo kwa kushiriki kwenye gurudumu na mzunguko wote wa kujiletea maendeleo. Kama ilivyofafanuliwa, kampeni hii inatekelezwa nchi nzima kwenye mikoa 26, na mwezi wa 4 tulizindua kule Tarime Mara. Tunaendelea kuitekeleza kwa kushirikiana na wadau mbalimbali na ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na wizara za kisekta. Katika mila hizi, kama mila potovu zitatoka na vile watoto wetu watasoma, watawalewa kwa muda wa mwafaka kuliko kuwaoza bado wadogo. Unakuta mara nyingi unapeleka presheni au ndoa zinavunjika, tunaachiwa wajukuu. Kwa hiyo mila zile zikitoweka, na hata mazingira ya kukaa na wajukuu wengi zitakwisha. Na zile mila nzuri za kutambikia, tunaomba tuendelee kutambikia kama mitambiko ya mvua, kutoa ndege waharibifu. Huwa tunafanya mila za kutambikia na wale ndege wanaondoka kabisa. Chagulaga ni jambo la zamani, limepitwa na wakati. Sasa hivi naona kwamba yote yale wananchi walioyasikiliza pale, haya chagulaga itakatika. Chagulaga hii inafanywa kuwa na kikundi. Mwanamke anamchagua yule kijana, anaongea mambo yake, anaondoka. Na mwingine anakuja anaongea mambo yake, anaondoka. Lakini malengo yao ni kuoana. Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka Singida, tunaweka nukta kwenye habari za kitaifa. Punde tutarejea kwa ajili ya taarifa za kimataifa. Unaendelea kutazama Habari Maalum TV, na sasa ni wasaa wa kutazama habari zilizotokea katika mataifa ya wenzetu, na mwenzetu Ayubu Shimba anakuletea taarifa hizo. Na mtazamaji, karibu katika habari za kimataifa kwa usiku wa leo. Mimi ni Ayubu Shimba. Tukianzia huko nchini ya Ujerumani ambapo wakazi 20,000 wa sehemu ya mji wa Koloni wameanza kuhamishwa kutoka nafasi ya kutengulia mabomu matatu ya Marekani yaliyoangushwa wakati wa vita ya dunia. Sehemu kubwa ya katikati mwa jiji la Cologne imefungwa kwa hivi sasa
ili kutoa nafasi ya kutenguliwa mabomu matatu yaliporushwa dhidi ya mji huo wakati wa vita vya pili vya dunia. Zoezi hilo ndio kubwa zaidi kufanyika, likihusisha kituo cha bomu tangu mwaka 1945 na zaidi ya watu 20,000 wanalazimika kuhamishwa kwenye eneo hilo ambako ni viunga vya mji wa Koloni ukingoni mashariki mwa mto Rhine. Mamlaka za mji huo wa Koloni zimesema kupitia taarifa iliyoandikwa kwenye tovuti yake kwamba shughuli hiyo ya kuhamisha watu ni kubwa zaidi kuwahi kutokea tangu vilipomalizika vita vya pili vya dunia, lakini wanataraji kwamba watafanikiwa kuyatengua mabomu hayo matatu leo hii. Pamoja na hilo, msemaji wa mji huo wenye shughuli nyingi ameliambia shirika la habari la Ujerumani DPA kwamba bado haijafahamika ni wakati gani mchakato huo utaanza. Kwingineko, rais mpya wa Korea Kusini Lee Jae-myung ameapa kufanya mazungumzo na Korea Kaskazini na kuponya kile alichokiita majeraha wakati alipochukua hatamu ya uongozi siku ya Jumatano. Lee alizungumza na kamanda mkuu wa jeshi la nchi hiyo na kuchukua udhibiti rasmi wa operesheni za vikosi vya jeshi hilo, huku akilihimiza kuendelea kudumisha utayari ikiwa kutakuwa na uchochezi kutoka Pyongyang. Lakini katika matamshi yake ya kwanza alisema kuwa yuko tayari kwa mazungumzo. Lee ameongeza kuwa utawala wake utazingatia umoja na kusema kuwa umoja ni alama ya umahiri, huku mgawanyiko ukiwa matokeo ya udhaifu. Na kwa kuhitimisha habari za kimataifa, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limechagua nchi ambazo ni Colombia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Latvia na Liberia kuhudumu kama wanachama wasio wa kudumu wa Baraza la Usalama kwa muhula wa mwaka 2026-2027. Mataifa hayo yatachukua nafasi za Algeria, Guyana, Sierra Leone, Slovakia na Korea Kusini zinazomaliza muda wao wa kuhudumu mnamo Januari mosi 2026 na kuungana na wanachama wengine 5 wasiokuwa wa kudumu kwenye baraza hilo ambao ni Denmark, Ugiriki, Pakistan, Panama na Somalia. Baraza hilo la usalama lenye majukumu la amani na usalama ulimwenguni lina wanachama takriban 15 ambapo 5 kati yao ni wa kudumu. Mataifa yenye wanachama wa kudumu ni pamoja na Uingereza, China, Ufaransa, Urusi na Marekani. Wanachama wengine 10 huchaguliwa kwa vipindi vya miaka miwili. Nchi huchaguliwa kwa kura ya siri, huku viti vikitolewa kutokana na makundi ya kikanda. Mataifa hayo 5 yalichaguliwa jana Jumanne, hayakupingwa. Tamati ya habari za kimataifa. Mimi ni Ayubu Shimba. Naam, huyo ni Ayubu Shimba Jenzi amekuletea taarifa hizo za kimataifa. Mtazamaji, kabla ya kuhitimisha ni kurejeshe tena kwenye muhtasari kwa yale tulikuwa nayo kwa siku ya leo. Bunge laidhinisha bajeti ya Wizara ya Fedha yenye makadirio ya shilingi trilioni 20 kwa mwaka wa fedha 2025-2026. Kwa zaidi ya 72% ya deni la taifa ni ile mikopo ya muda mrefu ambayo riba yake ni ya chini, na asilimia takriban 23 mpaka 24 ndio ile ambayo inaangukia kwenye mikopo ya kibiashara. Mwenge wa Uhuru Kinondoni kuzindua miradi 8 yenye thamani ya shilingi bilioni 3.61. Katika siku hii ya leo, mwenge huu wa uhuru utakimbizwa umbali wa kilomita 76, utakagua, utazindua, utaweka mawe ya msingi na kutembelea jumla ya miradi 8. Na wadhibiti ubora wa shule wanolewa kidijiti, serikali yatumia shilingi bilioni 1.2. Na hii ni sehemu ya mafunzo endelevu kazini. Pamoja na kwamba tunawapa mafunzo kutekeleza mfumo, lakini kila mtu atatoka hapa amepata ujuzi mpya, amepata namna ya kutekeleza kazi yake kwa ufanisi, lakini pia amejenga mahiri nyingine tofauti. Na mtazamaji, ni kushukuru kwa kutenga muda wako kutazama Habari Maalum TV. Ni endelea kutazama, maana kuna vipindi vingi vinavyoendelea kama hivi sasa. Baada ya taarifa hii ya habari, watu wa sports wanakuja kukuletea mambo yote yaliyojiri katika michezo kimataifa na kitaifa pia. Kwa niaba ya fundi mitambo Elisifa, mimi naitwa Chris Moshi, nikutakie usiku mwema.